Vipi Vadenga? Bwana nashukuru Mungu bwana. Full mzuka. Na umewaka bling bling. Kama kaa. So jua tena Konde Gang, Harmonize nini. Maisha yanaenda. Pokea mwaliko ndugu yangu. Tumepokea mwaliko. Mwaliko tumeupokea. Alafu nimekuja kutizama mazoezi dogo ananikaribisha na panda mti kata mti tupa inadai. Mimi kusema ukweli, ule ukweli, mimi sijakifuata hiko. Sisi wa Makonde na kuibia siri wewe mtazamaji wa PLANTA MEDIA. Hapa kuna bongo zinataka kuchezeka hapa. Harmonize kasema anakuja. Yupo katika ndege anakuja. Ila kanituma mimi kama mimi. Mimi kama mimi Vadenga nije kuangalia. Si unakumbuka Mlimani City ilitokea nini ile? Na hii tena kumbuka alichokifanya Diamond kipindi kile. Tunafunga mwaka show yetu. Kwa hiyo sisi tunakuja kuangalia usalama wa Makonde wetu ama bosi wetu. Diamond nani Harmonize ana walinzi kama walinzi wa kawaida. Ana walinzi kama walinzi wa kawaida. Umeona? Harmonize ana walinzi kama walinzi wa kawaida. Ila kuna ulinzi mwingine ambao mimi kama mimi wa benchi la ufundi. Umeona? Inabidi niuweke. Lakini Vadenga tumeona matawi yako mengi ya Konde Gang. Kwa nini kila event unakopo ni wewe? Yaani kila event kwa nini ni wewe? Kuna nini hapa chini ya kapeti? Unajua Harmonize kama Harmonize kaniteua mimi kama mimi. Umeona? Kwa sababu mimi kwanza kitu kimoja. Tupo karibu na nyumbani kijijini. Na Makonde sisi ndugu. Piga gagaza ua wa Makonde sisi ndugu. Matawi mengine ndio wapo lakini sio wa Makonde. Umeona? Wa Makonde yani Makonde kwa Makonde mwanzake usimchezee hata siku moja. Kwa hapa nilichokuja kukifuata hapa kwamba na hakisha naeka kinga. Umeona? Mtu akileta bongo tu. Sasa hivi tunatoa wiki hizi 2, sio tena siku moja. Wiki 2 ajitambui. Unamuokota tupa hapa. Tupo hapa Mlimani City. Lakini Vadenga mikola yako na ulivyovaa haviendani kabisa. Unajua mchawi kama ana uwezo msibani akalia mpaka akatupa nguo mwili ukambeba, lakini ndio huyo alikuletea bongo. Unalijua hilo? Ulitambui. Yaani mchawi kawaida yake au mshirikina au wenyewe tunaita wazee wa makinga kama sisi. Mimi nikikupiga kinga moja utoboi au nikikutupia na ndenga jini hilo utoboi jino moja. Sasa hapa mimi nimekuja kuweka vitu vya hatari. Kwa sababu hapa kuna watu wataita bongo. Yaani hilo linajulikana na ndio maana sipo ndani. Lakini hivyo vitu kwamba alitakiwa kuvifanya marioo mwenyewe. Wao umevifanya wewe. Marioo mtoto mdogo. Marioo anaweza nini? Marioo hapa hawezi kitu. Marioo mtoto mdogo kabisa. Marioo anaangalia hela tu. Sisi tumekuja kuweka kinga. Mtu akileta bongo tumlaze miezi 2, miezi 3. Tena hakuna makuzi wala masiala. Sisi hatari wa Makonde. Siku wa DC ngoja uone. Mtu akileta bongo kesho utasikia mitandaoni na katika magazeti. Naona baba yenu ambaye amewazalisha kuwaleta mjini hapa, namzungumzia Diamond Platinum, naye amepokea mwaliko. Je, atapokuja leo tutegemee nini kutoka kwenu Konde Gang? Mtakimbia tena kama kawaida yenu? Sisi hatukimbii na ndio tulichokuja kukiweka hapa. Tumpige kitu alale jari. Sisi toboe. Diamond ndo tabia yake, anapoenda sehemu lazima aweke bongo. Bongo maana yake lazima atupe vijini vyake. Nipe mkono tushindane, ndo tabia yake. Sasa hapa sisi leo tumejikinga. Yaani tumekuja hapa kuleta kinga. Uwanja tutasimika. Tunausimika. Kawaida tu. Nimetoka zangu nje. Tani si wanayofanya mazoezi, watu wanaangalia fresh. Nimetoka zangu nje hapa, nazunguka. Nisheka sehemu moja, bado kaskazini, bado magharibi. Nikimaliza akiingia kileta bongo. Bange atasema alipoficha wapi. Sisi tuchezewe bwana. Sisi watu mchezo. Sisi tumekuja mjini kutafuta maisha. Hatujaje kuangalia mataa kama anavyoangalia Laivani mataa. Sisi tumetoka na fursa zetu bwana. Mwenyewe kama mmekuja kishari. Mimi ni mlinzi, sio shari. Mimi ni mlinzi, nimekuja kuweka kifurushi cha buku 2 hapa. Atika kifie tu watu. Kikimnasa
lazima aje kutuomba samahani. Narudia tena, simu unakumbuka tulimlaza wiki mbili na siku mbili kitandani? Atalala mtu. Atikileta bongo bongo, atalala mtu. Sasa tuchezewe bwana. Sisi tumeaga. Sisi tuna watu huko. Tukipiga simu jino moja. Ila Vadenga, tunaona mara nyingi Harmonize ndo anakuwa akimkimbia Diamond. Je, mnaogopa msafara wa magari, ma Rolls Royce, manini na nyie mkiona virenji vyenu? Au je kuna kitu gani ambacho Harmonize mara nyingi wanamkwepa sana Diamond? Tumeona hata juzi kati katika ule mkutano wa wasanii wote, Harmonize pia alikuja baada ya Diamond kuondoka. Nini siri yenu mnachokimbia Diamond? Sisi tumkimbii Diamond. Hatumkimbii Diamond. Ila sisi kuna wakati zinatubana. Si unaona sasa sisi tunashoot kule. Tuna shooting hatujamaliza kule kwa sababu mashabiki wanatusumbua. Umeona? Diamond, kama Diamond akishuti, watu wamchukulia simple kwa sababu kashafulia. Umeona bwana? Ndio maana watu hawastuki. Juzi alishindwa kumaliza kushuti kwa wakati kwa sababu kama uliona Instagram video watu walijaa mpaka kwenye magari wataka kupasua. Ndio ujue sisi tumeshakuwa kolongwa. Umeona? Tushakuwa constable, tushakuwa fresh Kiingereza. Huyo Diamond huyo. Nani? Watu walijaa kama nani kule nchi jirani. Tulishindwa kushuti. Wewe unajua kama tulishindwa kushuti? Najua. Unajua hilo? Diamond watu wanamwona kawaida. Mbona anashuti? Video ameshuti aje shuti? Sema ukweli. Imeshutiwa. Sisi hadi leo hatujamaliza kwa tabu. Kwa tabu wapi? Watu wanamwona kawaida. Jitu ambale hamna kitu lingundwangu, yani Kimakonde hamna kitu. Umeona bwana? Lakini sisi tumeshindwa kushuti hadi sasa hivi tuna clip 2. Uganda tu hapo. Nani hapo? Rwanda tu. So mbali wani Rwanda tu. Tunaomba FFU wa nchi jirani waje kututimizia ulinzi. Lakini Harmonize ndio kwenye ndege anarudi Bongo. Anarudi mara moja tu kwa sababu pale kashakata hadi uraia wa kule ndani ya mwezi mmoja. Kakata uraia wa kule. Tumemkatia sisi uraia. Nimeona kitambulisho. Umeona kitambulisho? Sasa ndio nimekuibia sisi kwamba kashakata uraia wa mwezi mmoja. Kwa hiyo Rwanda kama Rwanda tujamaliza nchi jirani tu. Wewe Diamond hapa Tanzania wanakuona mbambamba kawaida tu, nywele zinaanguka. Kwa hiyo uwezi ukamwambia mtu sasa hivi aache shughuli zake, aache kugonga bati, aje kukimbilia wewe Diamond. Aache kwenda mambo yake aje kukimbilia wewe. Tayari umeshafulia. Kwa hapa ninachokileta kwa sababu kutokana umeshafulia, unajiforce uendelee kuwa bandi. Na ndio maana nitokileta leo hapa. Ukiendelea kuforce tutukulaze juu chini. So wewe tu, hata Laivani, wowote atakirusha kifurushi, mimi namrushia 2000. Bwana jaaliko. Kaalikwa timu ya Wasafi. Na next level. Na next level ni nani? Basi sisi tunaandaa kifurushi cha Bukujelo, lazima tumlaze mtu chini. Yaani nakwambia kabisa lazima tumlaze mtu kitandani. Sisi wa Makonde sisi hatutishiki wala hatubabaiki. Mwili wenu tunachezea tu ngoja tukuache, tunakuacha. Ngoja tukuache, tunakuacha. Unajua maandalizi ya upande wa pili? Hawana kitu. Kama maandalizi yalikuwa mazuri basi wangejaribu hata kidogo kumfanya ndugu yao juzi pale funga mwaka asingeumwa. Na mliona nilisema kama kuna watu watakuja hapa watata bongo watatuma wafuasi wao. Kwa sisi tunafanya kabisa hapa harakati za mtu mweusi na harakati zilienda. Sasa leo nimeleta harakati zangu kama kawaida. Buba ateketekenya tu, mimi nitekenya mbavu sehemu ya pili afu atajuta kuzaliwa. Diamond ana jambo dogo. Ana jambo dogo wapi? Mbona tulimnaza wiki 2 kitandani. Tena mimi hapo unaniona mimi mtoto mdogo, mtoto wa miaka 22 tu. Nimekulaza chali. Maji ulikuwa unakunywa katika mpira. Sasa hii hapa hii itakuwa babu kubwa. Oya, mwamba yupo katika ndege. Yaani hadi sasa yuko juu atashuka. Na tunataka tutashuka na helikopta pale. Kwa kumuonyesha balaa. Na ndege tunashuka pale. Show so ya kwetu lakini tutashuka na ndege. Tusha kodi. Yaani ndege inekuja pale tumekodi. Anakuja na ndege. Diamond anakuja na vitu vyake mwenyewe original. Atakaye kuja na original atakutana nacho nilichokifikia mimi hapa, nilichokiweka. Sasa hivi uchawi sio kufukia chini. Uchawi unategesha tu sehemu ambapo linasimama jamaa hivi. Ukipita unalo. Umeona? Wa Makonde sisi ndo zetu. Sisi watu kuchezea. Diamond kaja mjini kuchangamataa. Umeona? Laivani kaja mjini kuchangamataa.
Marioo mtoto nani lava mtoto wa watu, tunajaribu kumpambania ili arudi tena. Wamemweka kwenye kinu, yuko nyuma ya Diamond. Diamond kila anavotembea kuna kitu anashikaga lava ndo yupo mule, jina lake lipo mule, hatoki mtoto wa watu. Hamujiulizi Wasafi bandi kubwa, kwa nini washindwa kumtoa mtoto wa watu ule? Mtoto wa watu anaimba nyimbo usiku na mchana na nyimbo kali lakini haonekani. Yote hayo Diamond ni mchawi na mfigisu. So mtu mzuri utaimba mpaka umshipa low uonekane, mshipa wa shingo uonekane, lakini wewe kutoboa vigumu ufanikiwi. Yule pale Mbosokani sisi hatuna Harmonize wametoboa kupitia yeye. Sisi tulijikinga kabla kuingia pale babangu. Sisi tulijikinga. Labda nikuibie siri. Sisi tulijikinga. Umeona bwana? Mbosokani mpaka leo anaimba hana hata nyumba. Leivani mbona naye katoboa? Baraka kuongeza watoto tu. Kazi kwa panda madada wa watu kama ngazi. Leivani naye katoboa. Katoboa wapi? Lile ni shina dogo la Wasafi. Yaani Diamond anatuchezea sisi wa Tanzania mchezo ambao yeye sisi tulishaujua kitambo. Yeye ndo anamalizia. Umeona? Next level ya kwake mwenyewe Diamond ile pale. Na ndio maana akitaka collab kwa sisi tu anachukua. Mbona sisi tulishamwambia Zuchu tu bado tunataka tufanye collab na kuibia siri, lakini usije kumwambia mwingine. Nataka tufanye collab na Zuchu. Tulikataliwa. Kwa nini? Unajua? Hamna hela kumlipa Zuchu. Hamna. Ile ni Konde Gang, hiyo ni next level ya Diamond. Sasa mimi ndo nawaibia siri. Next level ya Diamond ni shina dogo la Diamond. Na ndio maana Leivani akitaka kuimba na Diamond mara moja anaimba naye. Makonde anaanza kuimba naye yule. Hataki, anamuogopa. Mkali Diamond anamuogopa Makonde. Kwa sababu si watu abadi. Sisi hatupikwi kwenye chungu ambacho cheusi. Tunapikwa katika chungu kinachong'aa hivi. Umeona bwana? Telebie cha kumalizia.